Thank you for your patience. We are now in the last final stages of our GIST Startup Bootcamp East Africa. I just want to say one thing. I need to recognize and thank GIST, thank InfoDev, thank TransICT, thank the mentors, Scott, Jeff, and Faisal for taking the time to be here, basically. And I want to thank my team from DTBI, Mr. Bramba, Mercy, Damien, and Linda for all the hard work. And thank the COSTECH team also for supporting this GIST bootcamp. Of course, I'd already thanked you for being here. And I want to thank the hotel management also for at least accepting to take us on at the last minute. So with those few words, can I please call on the Honourable Minister to say a few words and give us the closing remarks. And after these closing remarks, there will be one last announcement, so we shouldn't leave until then. So Honourable Minister, if I may call you. Jamani tusikilizane. Right? So, ladies and gentlemen, friends, waheshimiwa kule, naomba tukae tumalize, nitazungumza kwa kifupi sana. It's very difficult to speak last after long, two long days, and particularly after people have gotten their presence. It's an enviable position, but I want to say a few words. Most of what the government stands for has been said yesterday by the minister. So I want to reiterate a few points. First of all, I want to thank our guests from abroad who have met here in Tanzania and make this possible. So thank you very much. Thank you, Mr. Ngolis. Thank you, Mr. Hoffman, and other partners. Thank you, George, for your leadership. You have made us proud. And another hand applause to Engineer Mungamula. I'm delighted to be part of this event, although at the end of it, I feel privileged. I'm a political man, I'm not a techie. I'm from the mountains in Lesotho. So I'm always inspired when George and Professor Dr. Mshinda and others involves me in things like this. It's an opportunity for me to learn, but also to be inspired, because once in a while, as political leaders, you need to see things like this to remain hopeful that our country has a bright future. And today, here, I remain hopeful that our country has a bright future, seeing these young people innovating, working together, and partnering with our global partners to create a institute. Ladies and gentlemen, friends, entrepreneurs play a vital role in society by keeping our economy vibrant and making opportunities available for more people. New business and small companies are important pillars of our economic engine. That is why our government, the government of Tanzania, has and will continue to do what it can to make it easier for startups and companies to thrive. I'm informed, you know, that the past 2 days have been quite eventful, and the roundtable discussion on fostering entrepreneurship in Tanzania and the region held yesterday went very well, and there's the exchange of great ideas. We should now find a way to go beyond the talk and find concrete ways to implement these ideas. And Startup Tanzania could be one of the outcomes, and we hope that we make it possible here in Tanzania. We are talking, as George has briefed me, with multiple partners to make this happen, to make this permanent. Many of you present here have worked so hard at building ideas
and bankable ideas. Entrepreneurship at its core is about having a can-do attitude, about showing initiative and resourcefulness, and finally, about making things happen. I believe that this Startup Bootcamp has given you the ideas and tools that will help Tanzania and the region get more entrepreneurs, create people with that spark of initiative, instill the courage to make their dreams happen, and indeed, the will and determination to see it through. Being an entrepreneur is not an easy task, particularly in countries such as ours. But what we can do is to cultivate the right mindset and attitude for startups and entrepreneurs. And that is the role of DTBI. Visit that place if you haven't. You will be inspired. I think that I want to thank our partners, Finnish government and others, for making that facility available. And also want to thank GIST and others for facilitating initiatives such as this. Registering an enterprise in Tanzania is easy. Some would argue that it's actually not. But I meant easier if you work with DTBI. But the real challenge really is not just registering a startup. The real challenge is making it grow and sustainable. Along these lines, once registered and part of promoting entrepreneurship, it is also important to encourage our entrepreneurs to work at providing solutions that solve our community problems. These are usually developed as per environment and economic constraint. Friends, ladies and gentlemen, as we come together to celebrate the spirit of entrepreneurship and award giving for this GIST Startup Bootcamp winners, let us also remind ourselves that your enterprise shall just not be for profit. It also has to serve a broader purpose. And the enterprise should not just be an economic good. It should also be a social good. Profits are essential for the company to survive. But at a certain point, in the success of the enterprise, having a clear sense of one's core values and purpose become important. So, as you leave here tonight and go about growing your enterprises, I'd also like to encourage you to think about how your plans fit into a larger purpose. Not just what you'd like to achieve for yourself, but also what will become of your society and your country. There are many ways for successful entrepreneurs to contribute back to the community. Remember that it has taken or will take a network of people to enable your success. Your family, friends, customers, employers, employees, suppliers. Not to mention today the GIST community and DTBI community. In return, I recommend you to support and give back to that network. At the same time, mentor and help other entrepreneurs who come after you. It is always good to serve as a good role models so that you can inspire even more young people to join you in this exciting entrepreneurial journey. Let me just say this in Swahili. Jamani, vijana wenzangu mmekuwa bomu. Sawa. Mmepata hii fursa. Wapo wenzetu wenye umri kama wewe wanauza visu barabarani. Kwa sababu hawakupata fursa ambayo mmeipata ninyi. Ni heshima na wajibu mkubwa. Ni sehemu ya asilimia chache sana ya Tanzania ambao unaweza ukakaa kwenye jengo la kiyoyozi kama hiki, wakaongea na wageni, wakavumbua vitu, wakaviwasilisha, wakatafuta mtaji, wakavitekeleza na wakashiriki kwenye kubadilisha jamii yao. Hiyo fursa inakuja na wajibu mkubwa. Naomba sana, chonde. Pamoja na kwamba wengi wenu hamjashinda leo, lakini ndoto zenu zisife. Na sisi
serikali tukutaini, sababu kazi ambayo mnafanya inatokana kidogo na elimu ambayo mmepata. Na watu wanajua mfumo wetu wa elimu hivi. Kama tukiendelea na mfumo wa elimu wa sasa, hatuwezi kupata watu kama ninyi siku zijazo. Lazima tufundishe mfumo wa kufundisha na kujifunza ambao utahimiza udadisi. Kwa sababu hamna kitu kikubwa kuliko kama udadisi. Ukijifunza shuleni kukremu, kuimba, kusimama na kuamkia, kurudi nyumbani, hawezi kuwa mdadisi. Sasa bahati nzuri sisi kwenye serikali tulikuwa tunafahamu. Na tunafanya jitihada kuhakikisha kwamba vijana wengi kama ninyi na wadogo zenu hawaishii kupata madimshenzio mengi na wakashindwa kutoa mchango wao kwenye ujenzi wa taifa letu. Hatuwezi kuendelea na hali ya sasa ya kuwaacha wengi nyuma ambao baadaye wanakuja kuwa vibaka, baadaye wanakuja kuwa majambazi. Tunatengeneza jamii ambayo haina usawa. Nataka niwahakikishie kwamba sisi kwenye serikali na baadhi yetu sisi tunalifahamu sana, na tutaendelea kulisukuma kuhakikisha kwamba tunabadilisha, lakini pia tunaweka mazingira kwamba ukianzisha biashara basi uwe wewe mwenyewe tu, yaani usiwe na kizingiti cha serikali, ushindwe wewe mwenyewe kwa wazo lako. Nafahamu kwamba kuna matatizo mengi, hatuna utamaduni hapa wa venture capitalism kwenye nchi yetu. Hatuna utamaduni wa watu wenye pesa kujaribu kuchangia na kuwekeza kwenye biashara ambazo hazina hakika. Watu wako tayari kuchangia mpira ya nyingi, kuchangia harusi ya nyingi, lakini kumpa mtu $30,000 aendeleze wazo ngumu. Sasa ule utamaduni ambao lazima wote tujadiliane namna ya kubadilisha, si ndio jamani? Wanaita angel investors. Hamna, kila mtu ukimpelekea wazo ambalo wewe akili yako labda inaruka kidogo. Na hivyo vile hata benki zetu. Na benki zetu lazima zielewe kwamba ipo sekta ya ufunguzi vile vile. Kwa sababu nyingine ni nzuri na kuna faida kubwa kama ukawekeza kwenye wazo bila kupata dhamana yoyote. Na sasa vijana wengi hapo wana mawazo mazuri, lakini wakienda na ndio leta hati ya kiwanja. Sasa tumemaliza shule juzi. Tunazungumza kwenye serikali kuangalia kama tunaweza kuweka mfuko au upo mfuko wa uvumbuzi ambao utasaidia vijana kama ninyi. Na bahati nzuri vile George pale Coast kufanya kazi nzuri, lakini fedha zitoshi, sehemu zitoshi, na mazingira yenyewe hayaruhusu sana hivyo. Na hivyo vile ukiangalia mabango hapa ya watu ambao wamedhamini shule, sijaona kampuni ya ndani, ndio hamna Vodacom, hamna Airtel, hamna nini chini ya sasa. Mnafahamu kwamba wenzetu kule walikoendelea Marekani, hata simu ya mkononi na nini imefunguliwa kutokana na makampuni binafsi kwenye kuwekeza kwenye R&D. Ndio nimeshasoma story ya Bell Laboratories. Ndio, juzi kufunguliwa mkono kule, unaweza kupiga simu ya mkononi kwa sababu wamewekeza kwenye uvumbuzi na wamewekeza kwenye vijana, wamewekeza kwenye wanasayansi. Kampuni kama IBM ina maabara kubwa tu kwa ajili ya uvumbuzi. Sasa wenzetu takuwa si kama wako wabeni. Ni vizuri kusponsor Miss Tanzania kwa sababu wote wanapenda kuona mambo, lakini vile ni vizuri kuwekeza kwenye vipaji vya vijana wa Tanzania wote. Kama unashindwa kuongea nao tuambie, kwa sababu hatuwezi, lazima tufanye kitu tena wenyewe mwakani. Ni vizuri kuwa na wageni wanatusaidia, lakini ni aibu sana kwamba mpaka watu kutoka nje ndio
ngoja tusaidie kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo watu wote kwa kuomba yeye tena ndio na nini wewe. Niambie tusumze nao ili mwakani tuweze kuorganize kitu. Apologies to our I was switching the frequency there, so back to what I've been asked to say. Sincerely, I cannot end my remarks without thanking the contribution of the U.S. State Department and the U.S. Embassy in Tanzania, InfoDev, the World Bank, CRDF Global, the Global Innovation through Science and Tech, GIST, and all their partners, including external mentors and speakers. Finnish government, Tanz ICT program, members of the COSTEC and ETIB for enabling this successful event. To our guests, even though your stay has been short, we hope that you have enjoyed our hospitality, which is customary of Tanzanians. We wish you an extended stay. And what you see in Dar es Salaam is really not the Tanzanian. You know, there's a beautiful land out there. You know? So if you have time, take time and explore a bit of our country and come back and visit again with us. Finally, I'm sure that I've spoken too long and tonight's celebration will give a strong endorsement of what you have done and hope all you can be proud of your achievement. I convey my heartiest congratulations to the winner. It's not an easy entrepreneur to be an entrepreneur. You might have setbacks, and yet you can overcome adversities to arrive where you are today and where you can be in the future. So thank you very much for your kind attention. I understand that there will be a party tonight. No? If there will be, I will stay. There won't be. But please,